Remnant of music. Kenya kwa dunia, CBC. Mafunzo ya kilimo, CBC. Kwa shule ya msingi, CBC. Kwa shule ya upili, CBC. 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 Mafunzo ya ufundi, CBC. Mafunzo ya kilimo, CBC. Mafunzo ya kushona, CBC. Mafunzo ya upishi, CBC. Pocket lab imerudi, CBC. Walimu tunaimba, CBC. Na wazazi wote tuimbe, CBC. Kanisa twaombea, CBC. CBC. CBC, do re mi fa sol la ti do. CBC, Kenya tumepona na CBC. The system has been divided into five parts. CBC, pre-primary school, PP1, PP2. This replaces the former ECD, lower primary school, grade 1, grade 2, grade 3. The former lower primary school, class 1, 2, 3. Upper primary school, grade 4, grade 5 and 6. Education, colleges, universities, CBC. 3 years is enough for you. CBC ni bazenga, CBC ni baba yao. Magoha anasifu, CBC. Matiangi anasifu, CBC. Uhuru anasifu, CBC. Baranya anasifu, CBC. Core subjects in the system include English, Swahili or Kenya Sign Language, Mathematics, Integrated Science, Education, pre-technical and pre-career education, social studies, religious education. CBC. Wasani tuko rada na CBC. Mafundi tuko rada na CBC. DJ ako rada na CBC. Producer ako rada na CBC. CBC ni suluhisho.